Hi guys, welcome back to our channel. I'm with my guest here, pia yeye ni Team Strong, anajita, unajita aje? Joyce Ngeli. Kwa YouTube? Yes. Yeah, she's Joyce Ngeli, guys. As you can see, tuko hapa, tuko kwa kawash, nilikuwa nimemleta oshewe gari yake. Gari yake ndio ile pale, guys, yeye ni mtu wa big machine. Gari yake ndio hiyo, so tunaleta kuosha. Hapa tuko kwa car wash, so tunaoshewa gari. Zinaoshewa huko nyuma, sijui kama mnaona huko nyuma. Yeah, so guys, tulikuwa tunataka tu kuambia 1, 2, 3. Yeah, hivi ndio unasikianga ati ukikaa na watu wako na magari. Ukinunua gari unakaa na watu wenye wako na magari. By the way guys, kuna video ingine mabeste wetu walikuwa wamekuja kututembelea. Mtaiona kwa channel yake. Yeah. Hiyo video si umeichukua? Mm-hmm. Yeah, so tukaenda tukatembea tembea. Pia wao wako na magari zao. Hey guys, subscribe to my channel. My name is Joyce Ngeli. Yeah guys, tutakuwa tunawafanyia vlogs za kutravel. Exactly. Hata maybe kama unataka kukujiwa kwa airport. Exactly. Yeah, hapa kila mtu wako na gari yake. Ni vile tu mimi niko na kagari kadogo. Guys. But inshallah nitanunua gari yangu kubwa. Yeah, Prado Harrier, si ndio? Mm-hmm. Joyce, utaambia watu nini? By the way guys, ametoka huko Gulf. Nilikuwa nataka kumuuliza unasikia Kenya iko aje? Afadhali Kenya ama afadhali Gulf? Guys, Kenya ni maisha iko juu. Hey, maisha huku. Maisha ni ngumu, ni ngumu. Aki wenye mko Gulf na una shida mahali unafanya kazi. Kaa hapo. Na shindianga kuambia wanakataa, imagine. Mm-hmm. Wanasema ati, oh, amtaki pia sisi tukikuja Kenya. Mm-hmm. Na shindianga kuambia. Uh-huh. Unafika Kenya. Mm-hmm. Nani atujazima? Oh, sorry guys, eh. Unafika Kenya guys, unatumia pesa kutumia. 1 week unatumia over 50,000. Mm-hmm. Vitu huku zimepanda. Kwa hivyo ukifika Kenya guys, just be very careful. Guys, yeah. Even mimi nauliza nilikuwa nakuja kufanya nini? Mm. Nilikuwa nakuja kufanya nini? Maisha ni ngumu. Unaenda kwa supermarket 3000 hata si pesa. 10,000 si pesa. Unanunua kitu yenye hakuna. Nilikuwa nawaambia wanaona kama ni mchezo. Shopping ya 10,000 hata inamaliza mwezi. Haiwezi maliza mwezi. Haiwezi. Maisha ni ngumu. Imepanda hata hawa watu. Mimi niliachanga zile mandazi za 5 bob. Sasa hii hakuna. Unasema mandazi ama panadol? Ulikuwa unanunua panadol pesa ngapi? 10 bob. Sasa ni 20. Pana ndo. Oh, by the way, tulikuwa na wewe tukiuziwa. Wewe, wewe guys, acheni niwaambie. Hata afadhali ukitoka Gulf, usipige sherehe ama kufanya hizi shopping. So unaona kama best yangu, yeye before aende Gulf alikuanga na gari. Alikuanga na gari, lakini sasa hivi vile amekuja, amenunua sasa gari kubwa. Kumaanisha sasa pesa zake atakuwa anaziona tu hapo. Maybe gari yake iko hapo. Kama anataka pesa, atakuwa anaenda kufanya mauba, mataksi, whatever, hizo vitu zote. Maybe kama kuna mtu anataka kukujiwa Gulf, anampigia simu. By the way, go to her YouTube channel, anajiita Joyce Ngeli. Mm? Show her some love. Yeah, ni Team Strong. By the way, guys, if you don't know, diota nilikuwa namwambia watu wanapatananga na sababu. Tulipatanishwa na jamaa mmoja, best yangu ambaye alikuwa anauza miwa. Na unakumbuka vile alitunini, alitudharau? Aki. Alituambia, ambia fans. Ambia fans. Eh? Nilimuuliza, na huyo demu, ametoka Gulf, hey, umeona ako aje? Hata sijaona change yoyote, sijaona hata change. Hai, nikamwambia niunganishe na yeye hata kama hakuna change. Yeye mwenyewe ndiye atanielezea. Eh, ndio nikakuja, tukaongea, na mimi nikajipata niko Saudi Arabia. Eh, by the way, alikuwa anaitwa Mosioka. Imagine, alikuwa anaitwa Mosioka na uzanga miwa na wheelbarrow. So, akapatana na huyu, sasa akamwambia, ai, huyo ni best yangu, anakaanga majuu, we. Wacha huyo Mosioka anze kunichamba. Joyce akamuuliza, umemuona akikaa aje? Hmm? Kama, hata hakuna change. Sio lazima uonekane ati umenona ama umekonda. Mm-mm. Lakini hapa akili mtu wangu. Mm-hmm. Unaweza kuwa na change ya akili ama ni aje? Ni ukweli. Unaweza kuwa na change ya hapa kwa akili. So, guys, mtu asijaribu kuku underestimate. Ndio nilikuwa naambia Joyce, ni kama kuna kitu ilitufanya tupatane. Mm. Juanta guys, sahi tumetoka kutembea mahali, na mahali tulikuwa guys, imagine, nikamwambia nilikuwa nakaa hapo, akaniambia pia yeye kitambo alikuwa nakaa hapo. Hmm? Imagine. You can't imagine. Haki. Vitu zingine zinafanyikanga na sababu, si ndio Joyce? Sababu, ni kwa sababu.
Yeah, so guys, sisi tuko hapa. Yani, mimi nimefurahia. Guys, I personally, I've met a lot of friends wenye wako na magari. Tumekuwa marafiki sasa. Lakini hatujawasahau. Hatuwezi tukawasahau. Tunataka hata sisi nyinyi mfike mahali tumefika. Exactly. Hiyo ndio maombi yetu. Exactly. Yeah. Kama ni kununua gari, mnatukonsort, mnatuambia sijui nini. Kama guys, kama maybe unataka kuanzisha a certain business, huyu ni Joyce. Ako na car wash yake mzima. Tutaenda kuoshewa gari huko ni waonyeshe. Ako na cereal, ako na shop na cereal yake. Na guys, hata ukimwona pale kwa barabara akitembea na gari yake, hata uwezi jua kama ni mtu anaringa. Mimi hata, guys, I'm so happy. Na mimi naambia Mungu tu, nikipatana na mtu yeyote yake kuna kuanga na sababu. Jua hata hatukuwa tunajua. By the way, guys, ni mimi nilimconnecting na agent wangu, Hassan Rodney. Kama mchezo, imagine. Kama mtu mchezo. Akaenda Saudi Arabia. Akaenda akateseka kwa nyumba ya kwanza. Kwanza hata saa hii hutaki kukumbuka ID zako ziko huko. Kabisa. Akateseka, akapigia Hassan. Hassan akamtransfer kwa nyumba ingine. Ulikuwa umemaliza miezi gapi? Mwezi mmoja? Akakupeleka kwa nyumba ingine? Yeah, nikapeleka kwa nyumba ingine. By the way, ni nini uliona kwa hiyo nyumba? Labda tuweke video ingine tuwe-explain. Ni story mrefu. Guys, tutakuja kuwapea hiyo story ingine. Na pia ameweka kwa channel yake anajita Joyce Ngeli. Go. Guys, tukue tutu watu wa kunini. Mimi hata ukitaka ni kusupport. Mimi am just here to support you. Mnaonanga ni kisupport kila mtu. Ulizeni Susan Chialedi, Jackson 25 TV, Coach Patrico, Kamati TV. Waulizeni wote. Mimi hakuna mtu ananiambianga ni msupport na kosa kumsupport. I'll support you guys. Hata wenye wananitumianga pesa, guys, sijawahi kula pesa. Si hata juzi nilikwambia na nikakuonyesha. Mimi hata huwa natumiwa pesa na watu hata wenye sijui. Naenda tu nawatolea na watumia kwa M-Pesa. Yani I sacrificed my time. Muulizeni vile tuliteseka. Sisi tulienda tukapata kama bank zimefungwa. Kabisa. Na saa hizo ni time zetu tumechukua. Tume sacrifice juu yenu team strong. Juu sitaki mtu aki pesa yake ikitumika vibaya. Mimi hata mtu ananiambia toka hapa enda ukanivisitia mtoto wangu shule fulani. Namwambia weka mafuta. Juu guys, wacheni niwaambie kitu. Joyce, wakati ambao nimekuja kukuomba gari yangu gari yako juu nataka kuonekana waka high class. Unajua hiyo gari mali naenda tayari zinaisha, si ndio? Inakunywa mafuta. Kwanza mafuta. Hiyo ni masaa nimeharibu yako, si ndio? Maybe ulikuwa unataka kwenda mahali. Sina nitakuwekea gari mafuta na nikulipe. Kabisa. So hakuna kitu cha bure, guys. Nikikwambia utaniwekea mafuta maybe ya 2500, maybe unataka kukujiwa airport. Nirudi nikuje airport tena nikupeleke tu mahali fulani. Lazima nitaangalia kwa Uber, nitakulipisha tu the same na Uber. Juu hakuna gari yangu, si gari yako inatumia petroli, haitumii maji. Si inaisha taya. Kabisa. Si bado lazima ifanyiwe service ama yako ufanyangi service. Inafanyiwa lazima. So guys, Joyce akikwambia ati ni pesa ngapi, wewe usikatae. By the way, vile hatuwezi walipisha bei gali, hata tunawaveva saa zingine juu ni marafiki zetu, ni my followers. Exactly. You support us, we support you. Kabisa. Like guys, we are about to start a very big, but hiyo ni ya next video ama nitoboe. Tuleza wapea clue. Yeah guys, so tuko karibu kuanza, ni kama ni kakampuni. Kuna team strong wenye wako na magari, so tutachukua hizo magari. Instead of vile watu wanakujiangwa huko yapo, tunapata mtu alipelekwa kwa hoteli, akaenda akakoniwa, akaenda akajipata pabaya. Sasa tutakuwa tunawapea the best service. Yani nikikupea Joyce, unajua hiyo ni gari ya Joyce. Na hiyo kitu mbaya ikihappen, utaaresti nani? Utaaresti Joyce Ngeli. Na pia pale kwa channel yake ukienda hapo utapata ameelezea kila kitu. Channel yake inaitwa Joyce Ngeli. So guys, that is why we are here. To tell you that in case you would want us to support you, we are ready. Sisi tunataka kuona Wakenya team strong wakiinuka. Kabisa. Yeah, so guys, hapa tunajenga kimawazo. Yeah. Hata sisi tulikuwa tu kama wao, si eti tuko tofauti. Yeah. So kitambo tufike mahali tumefika, lazima tukue tuna experience. So tunawajenga. Ukiwa na swali,
comment kwa comment section na kujibu. Yeah, like guys, hii tumetoka huko kwetu. So watu walikuwa wameshangaa. Guys, wacheni niwaambie, mimi niko hapo tu. So mimi nilikuwa natoa gari. Nikaona Joyce amekuja. Drrr, unajua yake ni gari kubwa sasa. Inaenda tu. Drrr, sio kama hii yangu. So nikaona amepita, akaniita. Kidogo kidogo au mabeshte wangu wengine wakakuja na zao, eh? Now kila mtu hapo kwa plot was like, oh my god, kumbe mtu akikaa na akinunua gari anakaanga na watu wako na magari, lakini sisi haturingi, tunawaongelesha vizuri, tunashinda na wao, tunakaa vizuri. Yes, we are just here to motivate you, to inspire you, to let you know that we are just here for you. Ama Joyce ni aje kabisa, ni kweli eh. So tunataka kuwa, umesema tuwapeleke hapa nje kidogo. Na guys, nimeendesha gari ya Joyce, machine kubwa. Nimeendesha machine kubwa, guys. Nikasikia vizuri. Joyce, by the way guys, wachani niwaambie, Joyce anaendesha hii gari yangu, anasema anasikia ni kama aendeshi kitu. Yaani anaenda 140 kilometers, zinaitangwa hivyo. Anasema, ai, hii gari yako hata sisiki kama naendesha, we. Yaya amezoea zile za unakanyaga tu gari ina fly. We, anyway guys, we wish pia mwenye anataka kufunzwa kuendesha gari, atukondakt. Yeah, atukondakt na bako unaweza peana. Chasa hii. By the way guys, kama andika hapo chini. Enda tu hapa kwa nini, kwa Joyce Ngeli YouTube channel. Mwambie ile kitu yote yenye unataka. Hapo tu kwa comment section. Kabisa. Atakuja usome comment yako na tutasaidiana. Kabisa. Yeah, maybe unaweza mwambia nipate kwa Facebook, kuna kitu nataka kukuuliza, vitu kama hizo. Yeah, so we are just here to help each other grow. Yeah. Kabisa. Joyce, utatufungia sasa. Hizi kwambia nini? Mwambia watu wa subscribe kwako. Kindly guys, subscribe to my channel guys. Venye tumesema, naitwa Joyce Ngeli. So guys, tuko pamoja, mimi na Ivano, tutakuwa tunawashuhudia video, tutakuwa tunafanya vlogs zote. Zote. Za magari sana sana, tutawaonyesha how to drive automatic car. Kabisa. What you need to start a business, inaitwa aje, Uber business, vitu kama hizo. Hata biashara yoyote tutawaonyesha. Si tumekaa mtaa tunaelewa. Mashimo maybe unataka kuanzisha ya malimali, tutakwambia utaendea taoka mkunji huko. Ni ya serious, tutakwambia vile utaanza, ni pesa ngapi, ni ya boutique, ni ya saloon, ni ya spare parts, ni ya nini? Hardware zote tutakwambia, usijali guys. Kabisa. So guys, bye bye.